Tukoi fursa, nishukuru Mungu kwanza kwa kutujalia siku ya leo na kutupa uhai. Wapo wengi walitamani wawe chini ya jua, lakini haingewezekana. Pili, ningependa niwashukuru nyinyi wote kwa kujitolea kwenu. Mlikuwa na mambo mengi mngeyafanya, lakini mkachagua ni vema muwe mahali hapa. Feel appreciated guys, my heart is bleeding in joy. You are a wonderful team that I can't pay you. May God bless you again. I wish to thank Team Auga. You are a special people to me and to my life. Mekuwa baraka sana kwangu. Hey Mungu, aishie tu mbinguni. Hawi nani, akawabariki na akawaongezee siku kwenda siku ingine. Ningependa nishukuru my spiritual mom and dad. May God bless you for setting your time out of your busy schedules. It's not in vain. It isn't that you had nothing to do, but it shows it is splendid for you to be here. Feel appreciated and may God bless you. My cousin Caro, may God bless you. You are a wonderful friend to me. We walk the journey together. May God bless you. To everybody, may God bless you. Our mom was around since the starting of the event in the morning by 8. Tukapika na yeye, but because our home is far away in UK, she had to leave. Na kaza ni mwambia ni wasalimi. Mwepoke salamu zake. Thank you so much. I want to thank my mom, Tabitha Wadiri. It is great to be in a group. We are both together. I appreciate your efforts, mother from Nakuru, Kapata accident, and you chose how to take a moyo. You have to come all the way. May God bless you. It's not in vain. A reward of that is coming. And it will be a shower, not just blessings. I wish to appreciate my mom, Liz Damakom. She was around, but due to some issues, she had to leave. Akakimbia mahali kuna emergency. May God bless her, na Peter, and the whole Damakom family. Mungu awabariki sana. Nipenda nishukuru mom, Angela K, and the husband, Wangua. They were around, na wakakimbia kusabia mambo zingine. Nipenda nishukuru pia Steven Kasolo is my director, is my co-friend and a good covenant brother. We have worked so for quite some time in the Kitole family. And he's a great supporter of my foundation, that is the Auga Mutuku Entertainment. May God bless you, Steve, and the ministry and the Kitole family foundation at large. I wish to thank my mom in America, Liz, for your support. Feel appreciated, mom. May God bless you. We always pray for you wherever you are. Mungu akubariki mama Liz. Yes. Tuna mengi sana ya kunena, lakini baraka zake zikuoshe milele na milele. Tutakaporudi tutaongea mengi, tutabarikiwa na tutakuja na wewe in this room as our mama say. If I'll be around to do on that 25th, mom, count me in and my family. If I'll not be back from all day, I'll send my support. Asante sana. Ningependa niongee kwa watoto. Habari ya watoto? Bwana sifiwe. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Hii ni brother wetu, wetu wa sisters. Sisi wote ni wa familia moja. Sawa sawa. Kama tukikutana pale nje, sisi wote ni brothers na sisters. Bwana awabariki sana. To the director of this home, tunashukuru sana kwa kutubali tuje hapa na kukubali token of support. Ni kitu kidogo sana, lakini tunajua itasaidia watoto na itakuwa ya baraka sana. To the team Auga, mko. Team Auga, mko. Nashukuru sana kwa kujitolea kwenu. Hii support iko kwa si yangu, ni yenu. Na by us being together, we have made a strength in life. This is our second edition. We did our first edition last year in November at Flomina Children's Home. This is our second edition. And we are doing our third edition in March. Na hiyo tutafanya katangi nyumbani kwetu. Kwa hivyo, may God bless you people. Uko ni kwa Caro. So Caro will be the pioneer of that project. So I lay hands on to thee. So walk the journey now. If you make good fights well, if you make poor fights well, that will be on your hands at this time. Ipana nyonge kidogo kuhusu kujitolea kwangu na kwetu kama Team Auga kwa watoto. Tunapenda watoto sana. Na tuliona ni kitu ya mahana sana kutenda
siku mbili yetu ya lunch uweke hiyo pesa yako kando kusaidia mtoto ambaye yako mahali. Wakati tunaenda nyumbani tunasemaga tunaenda kusalimia wazazi. But these kids, they only call us a wanted. It's very touching because the only time that you want to be at peace, you always say, let me call mom, let me call dad. But you understand how it is. So watoto msikia tunawapenda. As my wife had just said, the spirit of adoption started hali when we are young. Mom ni pastor, ni mwalimu. So alikuwa anachukua watoto wale nini kwa shule. Na mtoto ni mwerevu sana na ajiwezi. Baba yake haizi mlipia fees, lakini yeye anaweza. Nimezaliwa kijana mmoja na wadada wawili. I have two sisters. Our first born anaitwa Bella. Bella is in US. Our last born anaitwa Bella. Bella is in Msagweni, Mombasa. So we are a family of three. So mostly we used to get that we are not at home. Because we get that I'm either in high school or in campus. Bella is in US, the other Bella is in campus too. So mom felt so lonely. Alikuwa anachukua watoto, anawaleta kwetu, anakaa nao pale. Mtoto akasoma kutoka class, tuseme amechukua kwa class 4. Ataenda amalize class 8, apelekwe form 1, apelekwe campus. Sababu ya ule upendo. So that's where we borrowed a leaf from. So when I grew up, I usually say, everybody is my brother, everybody is my sister. Because when you grow, Bella was there as my sister, and they had a team. The, I remember there was one who was called Ford, na mwingine alikuwa anaitwa Mtua, na mwingine anaitwa Masi. Na wachanga my sister. So I have many sisters from different mothers. Because tulilelewa na wao, tulikula na kulala kichanga kimoja, tulivaa nguo moja. Kwa sababu ya ile upendo wa ndugu na dada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ilikuwa kitu ambayo ilinipush sana, na nikasema kwa sababu nimebarikiwa kidogo na ile kidogo niko nayo, sababu rafiki yangu pia amebarikiwa na ile kidogo ako nayo, tunaanza leta hizo vitu mbili pamoja na tusaidie mtoto ambaye hajiwezi mahali. And that's why we started this initiative. At that time I was doing comedy, so I said that I'll do comedy as well. I'll do the charity work. Job, make a kid smile. Our motto is job, make a kid smile. Sasa, wakati watoto wako na furaha, so you can see the kids are smiling. So our motto is honored. So may God bless you. I feel very much appreciated and honored to be here under the courtesy of the team Hauga. Hii ni watu wa maana sana. Anywhere that you go, please feel appreciated. In anything that you do, feel appreciated. Siezi walipa. Ningekuwa ni kuwalipa, ningewatolea moyo wangu, niwatolee moyo wa Kate, niwatolee moyo wa Deri, na moyo wa mamangu na niwapeni. Natuombe Mungu wacha tulale salama. Sababu ipo siku tutaamka na tutaona ile kitu tulichokipanda vile kimemea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this will not be the director mom in that 2 years of service to someone who is not your child, or you are not related in any way, is such a good thing. It has really touched me, and we are going to come back. We'll be here in December with mom, and I promise again we are going to come next year. Tukitoka Katangi, June tutarudi hapa tena. So when may God bless you. It's all 32 years out west. Ungejenga vlogi yako hapa na ukondishe watu waishi. Na kila mwisho wa mwezi angepata pesa mingi. But it's also something that is of no benefit to you. But it's of benefit to your child. You nurture child. Because tomorrow I'll make sure this kid will forget you. I'm very humble because of all of you alumni. There's a doctor, there's an engineer. Those are the fruits of a fertile soil. You are reaping what you sow in sorrow. But you are reaping it in joy. So may God bless you. Kila mtu at your capacity. I cannot really thank everyone. Please feel honored. Nawapenda sana. Nawashukuru. Mungu aliyetuwa kwa ubariki na akawaoshe na baraka. Asante. Asante.